should be a winner even in your death. You should be a winner ginya we mokuo. Madhiko maku ni magatwira. Whether you are a winner or a loser. Even your barrio, madhiko maku magiro kome mahiro. Na hiro idhika kwa kahora. Nato matiheka kwa kwalia. Na uige wa tribute. Niyo mataka weu. Losers madhika kwa baitha adhita. Toma kwa makiranya mahu hao para. Kuhoro dhiri le. Hata kimodo waku uga. Kwa siyaro. Mutika ile johana edhi gonyo. Wa kilago. Ashiro mwakeni wa nitikisa dhiri. Korero. Daumire hau hau alele iluo hau. Gudhoma. Nara and void. Kohika. Nemasa manina na mwedo wake. Ohau nyodia. Ohau. Yani nadadhile kodo. Ohariasi ya lilo nyodia. Noho ahikile. Noro giri ya garalile. Tekudwa dhile. Gosiara. Mara adhimiro asia na iku mina inya. Mwenosio igua ya neda adhime. Ndwali. Tamaji nikona kwa tatuwa roga. Kumago siara. Hatile wera. Waraki ruta kwa oreko. Tile kabugu. Akarage tika kira kuruta wera na kahare. Onatake kithia gubata onagata huo. Hey. Kumaha kwa siara adhie wera. Ndwali. Motikile nabila niko dhe nione mweri. Dudosio aki hatererio. Aki soka aki hotuo. Na kwe mwadha nyawara midi ya getorio. Adhi ya gadeinya. Godenio. Aki hotuo. Aki hatererio. Nereo atorio di vitare koreo tuko. Na aki hotuo. Kore mwadha nyawara midi madha madha ikomisho tuko. Aki dhoga. Onaradho go tuko. Waya. Neguaya. Atene mwadha ni wahea niyo na wasoka kuwaya. Hare adhi hakade kosie kosia dhoni. Motika ilati kasia na ikomina igiri. Tososho. Merongo mwaja. Na toshokoro magana meri. Nero giri wato tigira. Nedhimiti yeo. To irika natuo. What is that? Nekiki wato tigira. Na karugano. Madhikoma udha mwaja. Ne madhiru watu kateri ni mashu jeti yeguo. Na gari kaji ya gosoka. Na tinyi kene taidatu. Ya mwere. Na hii ya mwere tu hikete kou. Tiana kia kou. Morotosio ginya duare ya siara gane feria. Oh there gene ya reu. Ginya nyina gezi kwa mkoma kiorea. Noli kikere kuhare harobo karo kogu. Uyukwa kia kiorea ke fudewe tano ho. Toaresi nene fude rahuli ya hau. Na neshowe oradhiko. Nenyino oradhiko. Leu gari noye mwe ya mwana kio hika netie kou. Emwe na ya mwere. Ya gine asifu. Kana ya tariwa teti mareda kura. Matira hado marahi toka riguza isi ya teti. Haode hea na adutana. Na ginya roga metoke kuyo kiuka kamuka adhata da hitu kakona kehe. Leo madhiko makune maga atuera. We. Whether you are a winner or a loser. The winners matter spirit of fear. They are never coward. And they'll never be. Come on, somebody say I'm a winner. Somebody say I'm not coward.